Kwa hiyo Suzi, umegoma kabisa kunisikiliza. Na mke wangu, najua unanihukumu bila makosa. Niache! Tangu kuja kwa Johnson humu ndani, mimi sina samani tena. Unakosea sana mke wangu. Alafu ni kwa nini unapenda kumshirikisha mtoto kwenye magomvi ambao hayamhusu? Unatakiwa kunisikiliza kwanza. Una cha kunieleza wewe? Hivi kosa langu kumruhusu Johnson kuingia humu ndani? Sasa basi, na waacha wewe na mwanao muishi kwa amani. Johnson ananipeleka nyumbani kwa Shamsa, mke wa Samiri. Unasemaje Isaac? Umemwona Shamsa? Na anaishi wapi? Hayuko mbali na hapa. Lakini hata hivyo, nimemwagiza Johnson amfuate kesho amlete hapa nyumbani. Sasa mume wangu, kwani umeruhusu mpaka tunagombana eti? Sasa ningeweza vipi kukwambia wakati mtu mwenyewe upo lini kama ndege la kijeshi? Mume wangu, mimi kwa nakupenda sana, naomba sana. Dunia tambala bovu mmeliona, manyanyaso, chuki, kugombana, tamaa ya pesa, madaraka. Najua Suzi, namshukuru sana Mungu kunirudishia nyinyi kwenye maisha yangu. Hakuna anayeniamini kwa sasa. Au ndugu wa mume wangu ndo kabisa hawataki hata kuniona. Sijabakiwa na chochote kwenye mikono yangu zaidi ya binti yangu, rafiki yangu, ambaye ndo faraja yangu kwa sasa, Nusrat. Shamsa, unaonaje ukamia hapa tukaishi wote wakati mume wangu Isaac akiwa anafuatilia swala la Samuel? Hapana Suzi. Acha tu niendelee kuishi pale pale wakati shemeji akiendelea kunipambania. Kwani uko unaishi na nani? Au umepanga? Nimesaidiwa tu. Nasikia pale kuna mama ambaye alijengewa na mtoto wake, lakini kwa bahati mbaya akafariki. Kwa hiyo sasa ile nyumba ikafungwa, kwa kuna mtu wa kuishi pale. Kipindi hicho mimi naishi kwa mjumbe. We mbwa, unaenda wapi niko chakula? Leo na njaa sana mama, sitaweza kusubiri mpaka baba arudi. Unasemaje Johnson? Unasemaje? Umesahau makubaliano yetu Eti unataka kunipanda kichwani, sio? Sinaongea na wewe. Unachukua mimi mtoto mwenzio, si ndio? Kwa nini unafanya mimi sina akili eti? Sogea hapa. Unafanya mimi sina akili eti? Si ndivyo? Mshenzi wewe. Unasema swala kijinga hapa. Samahani shoga yangu. Samahani shoga yangu. Unajua tena wanatia hasira muda mwingine.
Sasa ndio tumeona ulivyojaza michanga jamani. Takunyoa. Mama, Be. nataka tukaishi kwa kina John. Tukakae kwa kina John? Kwa nini? Wanakula vizuri na wanaangalia video. Nisikilize mwanangu, nikwambie. Kama usiyatamani maisha ya mtu, maana hujui anayoyapitia juu ya hayo maisha unayoyatamani wewe. Muhimu ni usome kwa bidii endapo tu Mungu atatujalia ukaenda shule. Umenielewa Nuzrat? Umenielewa? Umenielewa eh? Usijazege michanga. Bwana wewe. Mkubwa, sisi tushafika tayari. Ndio, kwa nyumba ile pale, kwa upenda mwenyewe. Kwa nini? Kama pesa niwapashia Mungu twendeni, malize kazi. Nyumba ile pale. Kisha kukuta lakini tutajua mwenyewe. Mkubwa, sikiliza ngombe kitu moja. Uzuri mhusika ndo yule pale. Na nyumba ndo ile pale. Wewe mfuatilie yule. Samuri ukienda mimi ndo utampata mwana wako. Mtandao. Zimekithiri kwenye jamii zetu. Usaliti, imani poto. Zimekithiri kwenye jamii zetu. Yani usaliti, imani potofu zimekithiri kwenye jamii zetu. Dunia tambala bovu mmeliona, manyanyaso, chuki, kugombana, tamaa ya pesa We mama, hivi unajikuta nani yani? Mpaka unaingia na mikono bila hodi. Isho. Hii ndio sehemu mpya ya kazi uliyopangiwa, ambayo haina maslahi mpaka familia yako tunaishi kwa shida. Mama samahani. Naomba ukamsubiri wewe mume wako huko nyumbani kwako. Kumbuka hapa ni kwangu. Sina nielewa. Wewe tatu. Nyamaza! usaliti, imani poto. Naomba nisamehe mke wangu. Zimekithiri kwenye tamaa ya mwili imeniponza sana. Nimefanya dhambi kubwa sana. Nimefanya mambo mabaya. Lakini kama mimi mtu mzima kweli nafanya mambo kama haya kweli, jamii itanionaje? Sijui shetani atasijifanya nini. Manyanyaso, chuki, kugombana, tamaa ya pesa, madaraka. Naomba nisamehe mke wangu, naomba nisamehe. Mambo ya uchawi. Najua nimepata dhambi kubwa sana katika maisha. Maisha magumu kupambana. Tunamuomba yeye Nimefanya ubaya sana. Kila kitu nimefanya ubaya umri huu. Mtu mzima kama mimi nimefanya ubaya namna hii. Nisamehe sana mke wangu. Sijui shetani atasijui kitu. Nimejifunza Nisamehe mke wangu. Nimejifunza. Samehe sana mke wangu. Asante sana.
leo nimejifunza. Asante. Nikutakia kazi njema na maisha mema. Mke wangu subiri. Mke wangu. Joshua. Sasa unaenda wapi? Hivi unajua unavyovaa? Imeisha hii dunia. Hivi nakuwa. Unajua sikuelewi. Hizo haraka zako zinamaanisha? Zinamaanisha nakwenda nyumbani kwa mke wangu. Unajua una adabu hata wewe. Una adabu hata kidogo wewe mpumbavu wewe. Unamtolea jeuri mke wangu. Sisi ndio wenye makosa. Sio yeye. Wewe mwanamke aina gani wewe? Sasa Joshua, wewe unataka mimi nifanye nini? Alafu isitoshe mkiwa mshaondoka. Sisi tuendelee na maisha yetu. Shida iko wapi hapa? Kumbe vichaa wengi sasa hawajatumbua akili zao kama mganga. Wewe mimi niache familia yangu kwa sababu yako wewe? Kwani naingia akilini? Wewe usinichezee mimi. Sasa mimi nitakwenda tu kwenye familia yangu. Ukitaka usitake. Ukitaka usitake mimi nakwenda kwenye familia yangu. Alafu nione mimi unanizuia mimi. Nione kama unanizuia. Nitakupiga bakora sasa hivi. Sasa nitakupiga bakora. Nashinda kwenye familia yangu. Sasa unaniachaje? Wewe. Nitakupiga mimi. Usinifuate, niache niondoke. Joshua. Wa Joshua. Sasa unaniachaje je nipata hela? Susan, unakosea sana. Tena sana, na hata Mungu hapendi kwa hiyo unamfanyia Johnson. Kwanza nikuulize. Kwani hamkukubaliana? Hapana. Tulikubaliana mimi na mume wangu. Shida ni kwamba mume wangu sasa hivi kahamisha upendo wote kwangu. Kila muda Johnson, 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 Johnson. Isaac hawezi kufanya hivyo. Tatizo ni vile tu akili yako imeshaiaminisha hivyo. Na chochote kile wewe kwako utakiona ni kibaya. Na hata urekebishwe kwa jambo la wazi kabisa, bado utahisi unaonewa. Nifanye nini sasa? Cha kwanza ondoa chuki dhidi ya Johnson. Mpende na kumjali. Usisahau kwamba yule ni mtoto yatima na nyinyi ndio wazazi wake kwa sasa. Pia kumbuka, ulimwasili wewe na mume wako Isaac. Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Waonyeshe upendo unaostahili kutoka kwako. Hakika watakuonyesha upendo mara mbili zaidi yako. Basi sawa. Mimi nilitoka nyumbani sijapika. Na hii ndio mida ya Johnson kurudi. Naomba niende. Sawa rafiki yangu, karibu sana. Wewe Tatu, mimi sina cha kukulipa mamangu, lakini kitu kimoja Tatu. Haya mapenzi yetu ya kujificha ficha Tatu haya. Yaani hata tukitaka kupiga story tu sisi tutafuta vichaka. Sema za ukweli mimi roho inaniuma kwenye hiyo. Ila fresh kwa sababu nakupenda, hakuna shida. Sasa usizingue basi. Sawa. Lakini mimi pale kwako siwezi kuja. Na mwogopa yule rafiki yako sija anaitwa nani vile? Wewe unasema Mudi? Yaani Tatu wewe unamuogopa Mudi? Acha bwana mambo yako, lakini hata hivyo Mudi leo hayupo. Kaenda zake Gongo la Mboto kwa mshikaji wake. Kumbe. Basi usijali. Nitakuja usiku saa 4. Wewe Tatu. Unasema kweli? Kweli kabisa. Nitakuja tena nitaanza mpaka asubuhi. Jamani Tatu.
tafadhali nakuomba basi usinidanganye mwenzako mimi. Gasabu, kwani uniamini? Unajua kitu kimoja Tatu, mimi sio kama sikuamini. Lakini tatizo wewe tayari umeshanidanganyaga mimi mara nyingi sana. Tafadhali nakuomba leo isiwe miongoni mwa hizo siku Tatu. Usaliti imani moto zimekithiri kwenye jamii zetu, yani usaliti. Okay, bye. Tatu unanichanganya mimi. Tatu, yani mimi kusema za ukweli Tatu nakupenda mimi. Tatu mimi haki ya Mungu roho yangu mimi Tatu wewe. Tatu. Yani kusema za ukweli mimi Tatu mimi nikija kukuacha labda kama nimerogwa mimi. Kunizungua lakini na mimi leo silali Tatu bila wewe. Nimejifunza leo nimejifunza. Imesha itunia hivi nakuwaje? Usimdharo mtu usiyemjua, ujua kuangalia unachokiweza. Usiondoke bure. Yaani mama. Mimi kwa hadimu anazungua kuchizi. Ela hata gedo hataki kuja. Demu? Eh. Demu gani? Hivi unamkumbuka yule mama ambaye tulikuwa kwake kule? Ndio yule mama. Kwa hiyo unataka kuniambia yule ndo demu wako? Bwana. Hapana. Wadimu alipita pale kati. Ndio yule Tatu. Demu wangu. Mudi sinifanye mimi rofa Mudi nakwambia kabisa. Kwa hiyo demu wangu mimi na wewe ndo demu wako, si ndio? Bwana sababu sizinguana unajua katika mahusiano unajua. Mimi demu wangu ni Tatu, sizingue unajua. Wewe usindizingue mimi. Nishakwambia hivi Tatu mimi demu wangu. Wewe hapo usizingue wewe. Mwanani huyu? Wewe. Hivi ni mko serious kweli? Yaani mnatoka huko mnakuja hapa mnishana kwa ajili ya demu. Hivi ndio unaelewa? Hebu sikia. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Useme kwamba Gasabu unapunguza shemeji yako au nini? Mimi Tatu sio shemeji yangu. Tatu mimi ni demu wangu. Huyu analeta michongo ya tamaa, Mudi. Gasabu wewe. Basi bwana unajua mwanangu Nisikali Tanzania sikogopa. Na kuogopa vizuri sana. Vipi nyie? Hapa jibu mjue. Afu hebu sikia. Wewe mwanamke anawachezea tu nyie akili. Hata ulopo. Yaani sehemu ya matazini na kwa uwazi kabisa. Wana hawa mapenzi una hela. Johnson. Johnson. Johnson, mama. Johnson, amka.
Mbona unalala bila kula tena? Amka, nakuletea chakula. Sogea hapa. Sogea. Nimekuletea chakula, usilale bila kula, sawa baba? Sawa mwanangu mzuri. Usiogope. Hata sijategemea kwa kweli. Kweli ni kitu cha kawaida. Na kimsingi natakiwa tu kupambana ili mambo mengine yaendelee. Yaani nakushukuru sana sana. Yaani bila wewe haki za marehemu mume wangu zingepotea kabisa. Hilo wala usijali shemeji yangu. Maana hilo ni jukumu langu mimi. Alafu ni hivi, wanatakiwa ujiandae. Maana nafikiri mwishoni mwa wiki hii hapa akaunti ya mamawe itakuwa imesharudishwa tayari. Alafu mshahara wote toka kipindi amesimamishwa kazi mpaka umauti ulipomfikia utaingizwa kwenye akaunti hiyo. Asante Mungu. Usaliti imani Tatu. Nani kauparuhusa kuingia humo ndani tena bila taa hodi? Tatu, toka humo ndani Tatu. Sisi tutaingia humo ujue. Na ujinja wako tushajua, toka tumalizane humo. Aha, kumbe umeshabananga kwa tunakimbilia ndani kwa watu. Toka humo ndani. Huyu tusimbembeleze, Raika, nenda kamtoe. Yaani mimi nikimkamata yule mimi lazima alipe hela zangu huyu. Yaani jamani kuachwa kubaya. Tatu tangu atimu ni yule mzee amepagawa na dandia kila mtu. Aha, sasa kama Tatu amezoea kudandia kila mtu, safari hii nasema hivi. Nasema kabisa Tatu amedandia mtumbu wa vibwengo. Tuna mabe. Usaliti imani poto zimekithiri kwenye jamii zetu. Hapa si unafika nyumbani au unapotea? Sipotei, napita pale nafika nyumbani. Haya nenda, mimi nakuangalia. Dunia tabala bovu meliona, manyanyaso chuki kugombana, tamaa ya pesa madaraka, shida mtindo mmoja, mambo ya uchawi kurogana. Nuzja, mbona umerudi? Kaka Johnson, mamako ni mtu mbaya sana, mimi namuogopa. Hapana. Mamangu ni mtu mzuri tu. Kwa vile hujamzoea. Mama nakupokea kila wakati. Usijali. Haya nenda nyumbani, mama nakusubiri. Leo nimejifunza Jamani, sina namna ya kuwashukuru, lakini nina imani Mungu atawalipa. Shemeji, umenifanyia jambo kubwa sana.
Ukweli kwa sasa nina amani kubwa sana ndani ya moyo wangu. Maana aliyedhulumu nafsi ya ndugu yangu kumsababishia kesi hali kwa sheria. Shamsa, Mungu ni wetu sote. Kila jambo lina wakati wake. Shemeji, utaishi hapa mpaka pale utakapopata mtu wako. Nashukuru sana. Lakini naumia sana. Naumia shemeji yangu. Hapa ndo nilikuwa naishi na Mungu. Lakini tamaa ya madaraka ya mtu mmoja tu sababisha kukatisha uhai wa mume wangu, kipenzi changu. Shamsa, acha kumkufuru Mungu. Sawa? Sasa hivi nakupasa muombee mume wako hapo msike kwa amani, sawa? Futa machozi. Acha kulia kipenzi changu, sawa? Mpenzi. Bye. Sawa, tutakuja tena kukuona, umesikia? Mtoto wangu. Umelia shemeji. Asante shemeji. Bye. Mambo ya uchawi kurogana. Mwanadamu, hii karatasi unatakiwa uifunge juu ya mlango wako. Hakikisha inaning'inia, maana kadri itakavyokuwa inapepea ndivyo moyo wake utakavyokuwa unahangaika. Nimejifunza Hivi mganga Joshua atarudi kweli? Maana kama nilivyokuambia, ile mara ya mwisho tumefumaniwa na mkewe. Joshua alikuwa mkali kama pilipili. Leo nimejifunza. Sina shaka juu ya kazi yangu. Nakupa siku 7. Lazima kurudie na arudi kwa kishindo. Sawa mwanadamu? Sawa mganga, nimekuelewa. Asante. Usinikimbie. No, mimi sikufanya chochote kibaya. Nakuchukia Joshua. Nakuchukia. Kila kitu nimefanya. Waganga wote nimemaliza. Sasa mimi nifanye nini?
wewe Tatu. Wewe unavyoona wewe na Mungu utatukimbia sisi mpaka lini? Sikiza nikwambie kitu kimoja, sisi hatugai misaada. Sikiza kado bwana. Sawa. Huyu bwana usipake moja njiani. Au vipi bwana? Au vipi tumbebe bwana tupeke naye mbele. Naomba nimsamehe kaka zangu. Sina chochote kile cha kuwalipa. We, ishia hapo hapo. Kwanza kabisa sisi sio kaka zako. Jambo la pili, katika listi ya mandugu zetu sisi wewe haupo hata kidogo. Hatutaki ngonjera zako. Mudi, asitupotezee mshike. Jamani. Kuna shida gani? Msaada kwa utapeli ya zetu bwana. Mama, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni bora uende nyumbani kwako, uende ukapumzike. Uendelee na ratiba zako zingine hizo. Huyu binti ametudhulumu sisi hela zetu. Na sisi masuala ya hela hatutaki kabisa masiala nayo. Mnamdai kiasi gani? 60. Sasa jamani, 60 ndio mumdhalilisha kiasi hicho. Tatizo hela. Tunaitafuta kwa uchungu. Imani potofu zimekithiri kwenye jamii zetu. Dunia tambala bovu meliona, manyanyaso, chuki, kugombana. Hivi ndio vitu vinavyotakiwa, sio kuimba na bahati wewe. Mambo ya uchawi, kurogana, maisha magumu kupambana. Tunamuomba yeye turapana, kila kitu kende sawa. Leo nimejifunza. Kwa nini yule anakaa huko? Swali gani hilo ananiuliza mimi? Yeye anipendi mimi. Nimejifunza. Bwana nakupenda mdogo wangu. Mzee, Tatu anakupenda. Na kama usiweke kinyongo moyoni mwako. Wakati mwingine tunafanya makosa ili kujifunza. Hivyo basi tunajifunza kutokana na makosa. Sawa? Tatu, usipende kumhukumu mtu kwa muonekano wake wa leo. Maana hujui anayoyapitia na muumiza kiasi gani. Na usimdharau mtu. Maana kesho ya mwanadamu hujui ni Mungu pekee yake. Tafadhali Mungu msamehe. Sikujua niite nani. Sijawahi kuwa na kinyongo na wewe hata siku moja. Na utaishi hapa mpaka utakapokuwa sawa. Asante sana. Usijali. Niko sawa. Cha muhimu tu wapigie simu ndugu zako waambie yote ulikutana nayo kwa maisha yako. Nimejifunza. Leo nimejifunza. Pamoja na wewe tunakufanyia, lakini bado umemsaidia kama tunafanya. Mungu atakulipa baadaye. Usijali Tatu. Hakuna mkamilifu chini ya jua. Usimdharau mtu usiyemjua, hujui kesho yake. Hivi kweli ndio mali utupotee, wala hukujali matatizo na shida ziendelee. Dunia tambala bovu meliona, manyanyaso, chuki, kugombana, tamaa ya pesa, madaraka, shida mtindo mmoja. Mambo ya uchawi, kurogana, maisha magumu kupambana. Tunamuomba yeye turapana, kila kitu kende sawa. Leo nimejifunza. Nimejifunza, nimejifunza. Leo